Nataka kuambia Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua, tetea watu wako. Katika serikali ya William Samoei Ruto, Rigathi Gachagua, Wakikuyu ambao wanaumia katika hii serikali. Kwa nini iwe Wakikuyu? Angalia forward imebaniwa na Murkomen. Kwa sababu ni Wakikuyu. Eh? Wakikuyu Lamu, ukienda Lamu, Wakikuyu wanachinjwa. Wanachinjwa kama ng'ombe. Wamewekwa kama maadui. Na hii Kenya ni yetu sisi sote. Sasa, Rigathi Gachagua, toka nje tetea watu wako. Manyumba yanabomolewa. Au manyumba si ya Wajaluo, si ya Wakamba. Ni manyumba ya Wakikuyu ndio yanabomolewa. Taxi inapanda. Ushuru inapanda. Biashara ambazo ziko hapa Kenya nyingi ni ya Wakikuyu. Wakikuyu ndio wanaumia. Wewe uko hapo unakula nini? Wewe uko hapo unakula mshahara. Lakini haujui watu wako wanaumia vipi. Rigathi Gachagua. Watu wa Central, amkeni. Hamwezi kupinga Ruto sababu hamna chama. Hamna chama. Tafuteni chama. Mkiwa na chama Ruto ataogopa. Hakuna chama Central ambao kuwa Deputy President ako kwa chama ya William Samoei Ruto. Kesho akipigwa teke, Rigathi Gachagua tafuta chama. Ondoka ndani ya UDA, tafuta chama. Tengeneza chama yako. Tengeneza chama ya watu wa Central. Watu wa Central wanaumia. Naambia Ruto ukweli. Acha kulamba matako ya Ruto. Ambia Ruto ukweli. Watu wako wanaumia. 4D. Vijana juzi wamelalamika. 4D imebaniwa. Na katika hiyo 4D, dereva ni kijana. Conductors ni vijana. Sasa wataenda kazi wapi? Wakija State House, mtawapatia kazi? Hakuna kazi mtawapatia. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, hakuna mtu anataka hiyo kazi ya Deputy President. Wewe umeshindwa na kazi. Kubali kuwa umeshindwa na kazi, Rigathi Gachagua. Hakuna mtu anataka kuwa Deputy President. Oscar Sudi ataki kuwa Deputy President. Unagombana na yeye. Eh? Fanya kazi ambao ulichaguliwa ufanye. Wewe kazi yako ukipanda kwenye majukwaa, nini yako ya kwanza? Raila Amolo Odinga. Nini ya pili? Raila Amolo Odinga. Hauna agenda ya kuambia wananchi. Uambie wananchi serikali hii tangu tuingie tumefanya hii. Tangu tuingie tumefanya hii. Na hivi saa hii tunaendelea kufanya hii na hii. Ikifika mwaka huu itakuwa tumemaliza hii na hii. Hiyo hamna. Nyinyi mukipanda kwenye jukwaa, Raila Amolo Odinga. Mukipanda kwenye jukwaa, Raila Amolo Odinga. Fanyeni kazi ambao wananchi waliwachagua, mufanye. Fanyeni kazi. Acheni kujizibaziba na jina ya Raila Odinga. Eh? Sahii ni miaka mingapi imepita? Hakuna maendeleo. Ni ushuru tu inapanda. Juzi tunaona rais anaenda na milioni 200 na private jet. Na iko nini? Ndege ya kiserikali. Kwa nini asisafiri na ndege ya kiserikali? Alafu baadaye pesa hakuna eti mlipata. Banki iko tupu. Iko tupu wapi? Hii sahi mnatumia imetoka wapi? Rigathi Gachagua. Pigania watu wako. Tetea watu wako. Angalia jinsi watu wako wataishi katika maisha mazuri ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Rigathi Gachagua. Nikimalizia. Nataka kumalizia na mambo ya makanisa ndani ya Mombasa, ndani ya Kenya.